Kwenye mwanangu nikwambie kuhusu ile pesa mwanangu. Achana nayo mwanangu. Mambo mengine yashapita. Na mama wapi mwanangu? Yao kwa si ndio ile. Mbona? Maganga ya ja. Maganga ya ja. Nguo sana mwanangu. Wewe dogo, dogo. Wewe dogo. Wewe dogo. Hela vipi mwanangu langu? Kwa jamaa vipi huyo? Oa wewe mwanangu leo tusipigane kelele mwanangu. Wiki mbili sasa hivi nakudai mwanangu. Hata kama. Hapo nakudai unaanza kusema unaniamshia. Unaleta masina unaleta masina unaletea nani kama masina wako. Ni nani unaletea masina wako na nini? Ni nani unaletea masina wako? Masina ni unaletea nani?